salamu? Amen. Ustazi, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia, lakini katika kuingia mwezi naona jamii hapa haujaupokea mwezi ipasavyo kama miaka ya zamani. Sijajua hii inatokana na nini ustazi? Hii kwanza ni kutokana na mmomonyoko wa maadili. Na hizi ilitabiriwa kwamba katika zama za mwisho mtu ambaye atakayeshikamana na dini yake, Mtume anasema mtu huyo ni mfano ameshika kala moto, yani atakayeshikamana na dini yake basi huyo atakuwa kama vile ameshika kaa la moto. Kwa hiyo watu kadri maadili yanavyoporomoka, unaona kadri mwezi wa Ramadhani ukiandama watu hawaushiki kama walivyokuwa wanashika zamani. Na kati hii ni lazima, sio ombi. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba Mwenyezi Mungu anasemaje, enyi wale ambao mmeamini mmelazimishwa kufunga somu kama walivyolazimishwa kufunga walokuwa kabla yenu. Lengo la kufunga nini? Ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo kufunga ni jambo la lazima, sio hiari. Kwa hiyo ukiona kwamba Muislamu mwezi umefika lakini ashughulishwe, hiyo ni sehemu ya mapungufu ya imani yake, kwa sababu lengo kubwa la kufunga mtu aende akawe mcha Mungu. Na wakati huo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema buniyal islamu ala khamsatin, kwamba umejengwa Uislamu juu ya mambo matano, au umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Akasema shahadatu an la ilaha ila Allah, kwamba kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwa hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammada rasulullah, na kwamba Muhammad pia ni mjumbe wake. La pili kusimamisha swala, ya tatu waita uzakati, ya nne akaja kusema wasomu Ramadhani, kwamba anakufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni mtu asipofunga kwa Uislamu wake unakuwa una mapungufu. Je, yes, swali jingine ustazi, mtu ambaye amefunga katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ili saumu yake isui iwe yenye kubalika kwa Mwenyezi Mungu, vitu gani ambavyo vya kuzingatia? Kwanza kufunga kabisa, neno kufunga ni kujizuia kutokana na nini? Anasema anil akili, kutokana na kula, washurubi na kunywa, kila na kio sio hivyo tupu, na kila chenye kufunguza, kwa mfano kusema uongo, kusengenya. Haya mtu akifunga hatakiwi kuyafanya. Mtume anasema haikuwa, yani kufunga sio kwa mtu kuacha kula na kunywa tu, bali na kuacha kila lile ambalo linamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hayo mambo hatakiwi mtu kuyafanya akiwa amefunga, bali anatakiwa afungamane sana na suna mbalimbali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yusufu ambaye Yusufu amesema mtoto wake.
sasa hivi mpeleke sasa hivi. Kwa nini hiyo chukua peleke? Alafu posho yako nadhani kirudi au acha nikutumie kwenye simu. Basi ni kweli wasi hichi. Umetuma kama shilingi 30,000 posho. Umefanya kazi nzuri sana. Bo mzigo ufike sehemu salama. Kwa Yusufu. Yusufu. Mzigo kama radi tu. Da. Nikipata watu watano hivi na imani biashara yangu itapanuka sana. Vitu kama hivyo vya ajabu. Mwezi gani? Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani gani? Mwezi kama huu itabidi ujistiri, uvae nguo ambazo zitaficha ni mwili wako wote wifi. Jamani. Hivi unashindwa kufuatilia maisha yako, unafuatilia maisha yangu, utaweza? Wifi nakwambia tu. Nasemaje? Wewe fanya maisha yako, fuatilia maisha yako na mume wako. Maisha yangu acheni kabisa. Maana maisha yangu mimi mwenyewe nishachanganyikiwa jamani. Sio unaelewa? Sio vizuri hivyo. Mwezi mtukufu. Niacheni kabisa, fuatilia maisha yako. Mwezi ukiona wewe na mume wako inatosha. Fanya maisha yako. Wifi. Tena utulie kabisa. Mimi mkiniona niacheni hivi na maisha yangu, maana ndo maisha yangu leo amua kuchagua. Huu ni mwezi. Mwezi gani? Mwezi ukiona wewe inatosha. Sio tuone mwezi. Wifi. Nachanga. Kiongo naona mwezi umeingia alafu sikuelewi matendo yako ya ajabu. Shida nini? Yaani unaelewi. Haupiki futari kwa wakati. Yaani shida futari. Au swala tano. Swala tano. Wewe ukiswali tano. Mimi nije niswali tano. Tukijumlisha 10 za nini? Ni sawa lakini sisi hapa tumepewa kipaumbele sana kuwauliza wake zetu na kuwaongoza wake zetu wafanye mambo ambayo yalikuwa ya kheri. Sasa mimi nafanya jambo ambalo lilikuwa la kheri. Wewe mke wangu unafanya vitu kwa ovyo. Hivi baadaye utanipa mzigo gani mimi mke wangu? Nikupe mzigo gani wa nini? Kwani kuna mzigo wewe utapewa ubebe kwa ajili yangu mimi? Kuna maisha baada ya hapa duniani. Ndio ninayoongelea hapa. Kwa nayaongea tu au nani kaenda karudi? Sawa. Kwa hiyo mimi ninachokiomba sasa hivi uswali swala tano. Sawa. Upige futari kwa wakati. Na ufunge. Yaani nishinde na njaa. Ufunge mwezi wa Ramadhani. Sifungi. Hiyo futari yako sipiki utakunywa maji. Uko kuswali kwako, usinilazimishe nikijisikia nitaswali, nisipojisikia yote sawa. Sisi tumeelewana. Lakini hiyo sio mambo ya kheri mke wangu. Unapofanya hivyo unakuwa unamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kana yani wewe unanichanganya tu yani hapa nataka unifanye kitu changu kinyume usinisumbue kabisa. Alafu mimi naongea wewe unaondoka. Unamaanisha nini? Namaanisha nini? Sasa nisikilize. Kitu ninachokipanga mimi kwenye nyumba hii utakifanya. Utake usitake utakifanya au utaki utakifanya. Mimi ndio kama mume kwenye nyumba hii. Utasamehe kwa hiyo na mimi ndio kiongozi wa nyumba hii. Bana nataka nikusija mfulani. Kitu ambacho ulichokifanya jana umeuja hapo umelewa nguo umevaa zieleweki na hapo umekaa tu nguo zenye hata zieleweki nguo umevaa kitu ambacho zaanza kujisiri sio vizuri hivi. Wifi bwana. Yaani kila muda mimi. Hivi kwa nini mnakushindwa kufanya mambo yako na nifuatilia mimi? Mimi nakwambia kwa sababu nakupenda wifi yangu. Sasa kunipenda kunifuatilia maisha yangu? Na mwezi kama huu sio kufanya hivyo. Kufanya nini? Kuna mtu anapangiwa mwezi wa kufanya mambo yake? Mwezi kama huu itabidi uswali, utende mema wifi, sio kwa hivyo. Wewe ishi na mume wako tu, mimi niacheni kama nilivyo. Sawa. Maisha yangu mimi hayahusu chochote. Sio unaelewa? Ndio maana hapa umekuja hujaolewa na mimi. Umeolewa na kaka. Kwa hiyo mambo mpange mume wako kwamba umechelewa kurudi umefanya nini? Mimi sijui kulewa, sijui kufanyaje wewe ikuhusu. Mimi nimeolewa hapa. Umeolewa ndio unatakiwa ufuate maisha yako na mume wako. Sio mimi. Na wewe ni wifi yangu. Kwa hiyo mimi ndio nimekuoa. Itabidi nikuelekeze.